sasa hivi maisha yenyewe yao. Kazi ilobaki ndio hii hii ni moja tu. Afu kazi simple sana mwanangu. Ila mchawi unajua ni mchawi maneno yako tu. What's the problem this is? Anasema kabla yote changia chochote kitu. Ngapi mganga? 10,000. What's the name? Anasema ongeza nyingine. Basi humu kuna milioni moja. Kwa matazo ni kwa na mimi, bora uchukue tu yote. Kabla ya yote mganga, mimi ni mwanajeshi. Na mnakiona hichi kisu? Nimeua watu kama 20. Na unaona humu? Hiki kichwa cha mtu. Shika la zako, matibabu Jumatatu. Leo la Hamisi ya tu TV. Kwenye lini tena? Mungu akipenda. Babu. Mhm. Bora tauze mchicha.